Sniper one. Ni huyu mwenye amevaa blue. Nani? Na jeans. Hello. Amevaa blue na jeans. Na miwani. Take a shot, take a shot. Take a shot, take a shot, sniper one. Ni yeye. Sniper one, take a shot. Ni huyu amevaa blue. Boss, ni wewe, ni wewe ndo ulipatikana. Kufanya nini? Kufanya nini? Ni wewe ndo ulipatikana na ule mwanamke. Boss. Boss, ni wewe ndo ulipatikana na. Hello. Sniper one.